Mungu awabariki sana. Majina yangu naitwa Reverend James Maina. Niko hapa kama resident pastor wa kanisa la Neno Evangelism Center hapa Mombasa. Na natumia nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika ibada zetu. Wednesday niko na School of Prayer kuanzia saa 11 jioni. Friday niko na kesha kuanzia saa 3 usiku. Every Friday niko na ibada ya main service. Every Sunday saa 4 niko na main service. Na vile vile nakukaribisha katika ibada za maombezi. Naombea watu healing and deliverance. Kama vile unaona hii mambo inatendeka hapo. Hii kazi ninaifanya siku ya Thursday. Thursday zote kuanzia saa 5 deliverance. Pia vile vile tukimaliza ibada on Sunday, naombea watu hapo for healing and deliverance. So umekaribishwa. Sisi tuko hapo katika island ya Mombasa. Ukifika hapo Sabasaba utadambuke ni kama unaelekea Nyari Bridge. Basi hapo katika Pakistani hapo utakutana na Shell petrol station. Hiyo Shell, basi sisi tuko hapo nyuma yake, tumeshikana na Shell petrol station. Ama ukipenda tuko opposite Ronald Gara Primary School. Mungu awabariki sana. Namba zangu za simu utaona hapo, unaweza kuwasiliana nasi, tutakupatia majibu ya ile maswali uko nayo. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Tunakungojea hii Sunday. Karibuni sana. Amen.